ambapo nilimempigia simu sisema simu ilikuwa mteja. Sasa nafanyaje? Mimi nilikuwa nimeshikwa. Nilishikwa dhati ya nikaachiliwa leo asubuhi. Lakini ndio nimeng'ara hivi. Aya. Ambapo mimi sipangwingwi na wasichana. Sasa iko hivi. Mimi naenda tu nasema tuone mimi najua. So hivi ndivyo tutaishi mpaka 2022. Mtoto katokea hapa tarehe 28, 29, 30, 31 tarehe moja. Wacha ni ungoje. Leo ni leo. Utajua mimi ni nani. Siko hapa kubombelezana na wanaume. And then nimemweka kwa nyumba yangu, alafu ananitreat hivyo, eh? Sawa. So. Alafu apatikani kwa simu. What is wrong with a man, surely? Inu namuwa kupenda mse, adu namweka kwako, and the only way to pay you back ni vitu kama hizi. Malaika, nakupenda malaika. Aye, babe. Aye. Happy New Year. Sana, unatoka wapi? Si kuvuka mwaka. Leo ni tarehe ngapi? Babe, ulitoka hapa lini? Ulitoka hapa lini? Babe, ni nini? Ulitoka hapa lini? Sinataka kujua ulitoka hapa lini. Wewe pia wewe. Makasiriko 2020, 2021, 2022 pia makasiriko. Ah, sikia babe ni kwa mwaka ni mpya. Ni sawa, sijakataa mwaka ni mpya, but ulitoka hapa tarehe 28, 29, 30, 31 tarehe moja. Leo ni tarehe mbili. Babe ulikuwa wapi? We, nilikuwa nimeshikwa hata sijakuwa na simu. Unaona hata umeshikwa ukifanya? Kwani umekuwa ukikoni watu? Hapana, sasa si unajua tu Nairobi usiku venye kunaendaga. Mimi nimetoka kwa wewe kwanza unanipigia mdomo kama nani? Mimi hata utaniongea. Mimi usinipange. Uya. Tulia. Usinipange. Utanipigia mdomo 2020, 2021, 2022 pia unipigie mdomo date 2. Hata suipea time mwaka isikume kidogo nipigie kelele dhati ya. We, nikonja kwanza rada. So unataka? Juu konja mahali umetoka huku pikiwa? Kwani umekalia masikio, umesimamia masikio? Umesimamia masikio? Okay. Usiki nimetoka kushikwa. Toka lastia ni shopping gani ulifanya kwa hii nyuma? Sini metoka kushikwa. Hey. We, so, ulikuja kunitafuta. Me, I try to call you, you are nowhere to be sasa, found. Sasa, ingekuwa nimekufa, saa ingekuwa. Umekaa tu hapo unangoja kunipigia mdomo. Acha nikwambie kitu moja. 2022 mimi sitaki mambo. Sitaki story, sitaki. Hakuna mtu hata mimi sitaki story na sitaki stress. Serikali imenipa stress nikuja kwa nyumba pia unipa stress. Fanya hivi. Hakuna tunafanya. I want you out of my house. Out ni wewe nipe kwa nyumba. I want you out of my house. Hakuna mkate unakula hapa. Sasa hii mkate kwanza nilikuwa nimepakia nani? Na mbona kitanda huku imeantanduliwa? Wewe usiulize maswali kama hizo. This is my house. Niko na right ya kukaa venye nataka, sawa? Nimekuwa nikikuweka 2021, just go out. Toka. Sasa juu umekuwa ukinia. Toka, toka. Si hata umewekwa na nyumba. Toka nje, sitaki story zako. Hebu kanyaga. Lakini sasa naenda wapi? Ngoja ni basi ni change. Just change nini? Bana ni hizi ni nguo za last year. Sasa acha nikuangalie. I think hakuna kitu yako hapa. Kitu hizi ni nguo za last year. Hizo mtungi ulibai nao na maziwa iko na zoe, go with it. Na sasa ina maziwa, si mimi nileta na maziwa. Enda nayo, enda na hiyo ndio kitu unaweza toka nayo hapa peke yake. Hakuna kitu hapa. Shika mtungi. Enda basi toka. Kuna mkate na nini nikikula mkate. Go, hakuna mkate unakula ulibai. Usikue hivyo. Ulibai. Hebu kanyaga. Lakini hebu enda, hakuna cha lakini. Sasa. Sitaki kusikia masasa and everything, just go. Aya, ni sawa basi. Eh, pole. Si tu hadi tukae chini na tuongee. Ukae na nani na mimi? Mimi 2022 sina time ya kushinda tunakaa chini. Just I know, usiniguze, usiniguze. Tulia.
Usiniguze, bwe. Kwa nini uruka mwaka na maswala? Enda, enda. Unataka kunichapa? Usijaribu kuniguza, sawa? Situkae chini alikuongea. In fact, hata nishamuvoa. Usikia hadi simu yangu imezima. Nishamuvoa, nishamuvoa. Hebu enda. Nishamuvoa. Hebu toka uende unanibo. Tulia, utaangusha mkate, woi. Chana mkate, nikataka afadhali nitupe kuko mkate. Kula, usiniguze, usiniguze. Kaa chini tuongee. Hebu toka. Wewe usiniguze, sawa? Sitaki makasuka. Kwanza ni nani unaita babe? Mimi nakwambia nishamuvoa. Nilikupatia chance, you wasted that chance. Just go. Ah, hebu toka. Unajua unanibo. Fanya hivi, hebu toka roho safi uende. Jumi hata sina. Hakuna hapa mtu akona roho chafu. Roho chafu tuliacha last. Sawa basi, hebu enda. Wewe unakogomea ukoka babe. Kaa chini nisikize. Oh, so unateka advantage ya mimi? Ukoka, unateka advantage. Wewe utoke hapa kutoka tarehe 28 unarudi saa hii. Alafu una wewe mimi amtakili. Wacha nikwambie mimi si mtoto sawa. Fanya hivi. Mimi sitaki mambo mingi na wewe unaniboa. Ah. Unaniboa buka nyaga wewe. Nini violence? Si utoke uende. Nini violence? Tulia. Mimi tu hai. So unakatalia hapa? Mimi nakatalia. Unakatalia hapa juu. Unatai hao wenye ulikuwa rent. Unataka niende wapi? Mimi nimekuweka kama mjinga, toka hapo uende. Hebu toka uende unaniboa. Usikue hivyo. Mimi sina time yako. Tukae tuongee. Hivyo kwa watu wazima na unajua unafikiria niko single nilishamuvona new year new resolutions. Wewe waacha, hapana, tulia. Ah, hebu wachana na simu yangu. Na sasa ambapo basi huu nitengeneza chai hadi nikunywe. Kwani uko serious? Hello. Hi love, how are you? Woi. Huyo mali yako anaongea tu hivyo. Oya. Niko kwa nyumba, ani nilikuwa nimeenda kwa duka au ni msewa. Duka gani? Oya. Ati? Upigie simu tena ama ukuje pia upigie hapa. Hizi ni nini? Wewe nini bana? Hizi madharau gani? Wewe hizi ni kaa hapo. Achana na mimi, achana na mimi. Unajua nitakupiga hata ninaweza kupaswa na hivi kombe saa hii. Oh, si mimi nakupaswa na glass tutoshane. Hebu toka. Unaniboo. Wakani sina kwa kwenda. Enda. Stupid. Hebu toka. Wasichana ni wengi ni kuchaji tu. Ni sawa si uende hata wanaume ni wengi. Kwanza mimi sasa hii ni type C. Tu mimi na type C kwenda mimi natumia type D. Kwenda huko na type C. Hey. Hey sasa. Nilikuwa nimekuwa fit. Ah, wao inaweza zingine si unasa. Sasa inaenda wapi? Simu ina nari iko 2%. Ah. Tena niende kwa kina kama nikacharge tenge. Nipige shower.